tulipoingia tulianza mambo ya kuletwa kwa soko. Baada ya siku ya market nyile ya Voi, huwa tuna soko Tuesday na Friday. Hizo siku mbili tukawa tunaletwa. Alafu sijui mkataba ulikuja ishia wapi, tukabaki hivyo. Lakini tunashukuru Mungu. Sasa sio nasema nini na nini. Endelea, endelea mama. Tumsikize huyu mama tafadhali. Amesema vizuri. Amesema walisaidiwa wakaletwa soko Tuesday na Friday. Lakini kufika hapo katikati hiyo story tena ikakatika. Haya, endelea. So kitu tunataka ni tusaidiwe tupate international market. Tafadhali naomba tupatie hadhi mkutano. Aliyeketi hapa mbele ama viongozi wetu walioka hapa mbele hawajakuja kwa sababu tupige nduru. Wamekuja watusikize, ndio maana tunaongea. Tafadhali tupatie hadhi mkutano. Asante. Ni sawa, nimewasikia. Okay. Endelea mam, endelea. Mimi nakusikiza mimi. Nimekuja hapa kukusikiza wewe. Niongeleshe. Asante. Na kitu naomba viongozi wenzangu, tujifunze kuheshimiana. Tujifunze kuheshimiana. Ujui atakayekuja kufaa kesho. Mimi sijataja mtu kwa ubaya, naeleza. Asante. Kile kimefanyiwa na mali tunataka tusaidiwe. Tuendelee. So kitu naomba sahi. Ndio. Tukifuata hiyo branding, mambo ya finishing na branding.